Nusu finali ya kwanza bila shaka ilikuwa ni zamu ya KCB kuweza kulipa kisasi dhidi ya Kariobangi Sharks, uwanja wa Polisi Sako majira ya saa 6 mchana kwenye kombe la Mozzart Bet Cup, FKF Cup ukipenda unasema, lakini vikosi vinakuja hapa. Faruk Shikalo bado jukumu lake pale michumari, James Mazembe anapewa jukumu na Derek Mondi kuweza kutafuta magoli, mchezaji Dawson Chetambe na Masaka lasalia kwenye bench licha kuweka timu hii kwenye hii nusu finali. Septiano Siwekesa bado anaaminiwa na mwalimu Mwita William Muloya, Julius Masaba na John Mark Makwata, lakini kikubwa kabisa ni mchezaji Ngume hayuko, lakini pale Leon Levid Otieno pia anapewa jukumu zuri kabisa hapa na mwalimu William Muloya. Hapa ukiangalia nyapara Israel Prime anakuja vizuri kabisa kuwaweka uwanjani wachezaji wa pande zote mbili, zungumzia Kariobangi Sharks na vijana wa KCB. Bila shaka kama kawaida lazima shughuli yoyote iweze kuipeleka kwa Maulana, hapa akapiga bismillah, mwamuzi akasema ngoma ichezwe. Hii hapa ikawa ndio nafasi ya kwanza kabisa kwa mchezaji Mwita John Mark Makwata, akaingia vizuri kabisa lakini akawekwa kando, akawekwa pembeni, mlinda mlango akaweza kuwahi mpira makori. Ndio Faruki Shikalo akajituma zaidi na kuhakikisha kwamba anahudaka na kunyaka ule mpira, wakati John Mark Makwata alikuwa amenyatia kwenye maeneo yake akiwa anapania kuandika goli lake la 4 katika haya mashindano ya Mozzart Bet, lakini bado hawakukomea hapo, wakaendelea na sakasaka. Hii ilikuwa nafasi nyingine kwa John Mark Makwata, unaweza ukasema kwamba labda mpira ulikuja kwenye mguu wake dhaifu, mguu wa kushoto, lakini pia ni mguu ambao ashafunga magoli kadhaa nayo ya tap-ins, lakini pasi nzuri kutoka kwa Julius Masaba. Ndio hapa pia ikawa bado hawajatosheka na wakaendelea tena kusakasaka kuelekea upande wa pili, na hapa kaingia katika mazingira mazuri kabisa, jezi namba 21 mgongoni Leon Otieno bila mafanikio, na hapa ndo John Mark Makwata tena akakosa kitu ambacho moja kwa moja kingewaleta Kariobangi Sharks kuwapatia uongozi. Lakini hapo naweza kusema kwamba ilikuwa pasi nzuri vile vile kwa mchezaji Mwite Leon Levid Otieno. Tazama tukio jingine hapa, Julius Masaba yeye na mlinda mlango, lakini kikubwa alikuwa anautaka mpira mchezaji hapa Mwite John Makwata, lakini Julius Masaba labda alikuwa na ile kusema kama Faruk amezoea, ama tukifika hapa tunampatia Makwata, wacha nijaribu shuti la moja kwa moja. Ndio alifanya kuona pupa, angembegea pasi John Mark Makwata labda angeandika ushindi. Na angalia hapa ndio Derrick Otanga akanyatia, kaingia katika maeneo sahihi wakati sahihi, akitumia guu lake la kulia kajaza ile mpira ndani ya dakika 77 kaandika goli la kuongoza la KCB. Goli ambalo bila shaka Derrick Otanga unaweza kusema kwamba labda angepata mpira wa ikabu ungekuwa labda hajafunga, au hata penalti baada ya Bwire Biko kuweza kumweka kumshika mkono. Lakini hapa utampongeza mchezaji Derrick Otanga, alitumia akili nguvu zake zote, akamwona mlinda mlango amekuja akauweka ule mpira kimiani kama ulivyosema makore ya 77. Lakini ni goli ambalo halikukaa sana, dakika 2 baadaye makosa ya wao wachezaji wenyewe. Mwangalia hapa alivyogusa mpira, Flemon Nyakwaka ukaenda moja kwa moja ukaletwa, angalia Fortune Omoto alivyogeuka, pasi kwake mchezaji Mwite John Mark Makwata, angalia mwisho siku Fortune Omoto baada ya shuti lake Makwata kugonga mchuma akaingia na kuweza kusawazisha, mambo yakawa moja moja. Ndio kama hawajamaliza sherehe ya kusherehekea goli lao la dakika 77, dakika 2 baadaye dakika 79, hapa John Mark Makwata anatelezesha ule mpira chini kwa chini kwa kwenda ukaramba mlingoti wa goli, akawa pia ameingia yule aliyemmegea pasi Fortune Omoto. Dakika 76 akajaza ile ngoma ndani na kuandika goli la kukomboa na kusawazisha na kufanya mambo kuwa moja moja, kulazimu mechi kwenda katika hatua ya mikwaju ya matuta. Na hapa ndio Faruk Shikalo akaipangua ile ngoma yake kijana Geoffrey Onyango. Ilikuwa penalti ya kwanza kabisa kicheza Faruk Shikalo, penalti ikafungwa hapa nzuri kabisa na mchezaji Andrew Nyango, penalti ya pili kwa upande wa KCB, na hiyo penalti ambayo iliweza kuwatoa kwenye shinikizo kabisa. Ukiangalia mlinda mlango alienda sehemu sahihi. Hii ndio penalti ambayo moja kwa moja aliweza kukosa Stanley Wilson Omondi, na hii ndio penalti ambayo iliwapeleka KCB kwenye finali wakisubiri mshindi wa mchezo ujao. Bila shaka penalti 4 za kufunga vijana wa KCB, 2 za kufunga vijana wa Kariobangi Sharks, na KCB moja kwa moja kwenye finali.